Karibu ni Farwat Kitchen. Kama we ni mgeni kwenye channel yangu, karibu sana. Tafadhali usisahau kusubscribe. Kwenye video hii nitaonyesha jinsi ya kupika keki ya rangi rangi, tamu sana na laini na pia rahisi sana kutayarisha. Na pia ni keki bila oven, ni keki ambayo kwamba nimeipika kwenye pressure cooker na kwa kutumia gas cooker. Kama mnavyoona ni keki inayovutia kimuonekano na pia kiladha ni tamu sana. Kwa hiyo anza kwa kutayarisha pressure cooker yako kwa kuipaka mafuta kama hivyo mpaka huku pembezoni na pia chini. Alafu weka karatasi, na hii karatasi inasaidia keki kutoka kwa urahisi baada ya kuwa imeiva. Na unaweza ukatumia karatasi maalum ya kubekia kama hii, au unaweza ukatumia hata karatasi ya kitabu. Ukakata tu kitabu kile cha kuandikia, ukakata karatasi vizuri, ukaiweka. Alafu kwenye blender weka kikombe kimoja cha sukari, mayai 6 na blue band ya kupima robo kilo. Alafu funika blender vizuri na usage mchanganyiko mpaka usagike vizuri. Alafu mimina kwenye bakuli. Alafu weka unga vikombe viwili, na nimetumia unga wa self raising. Pia weka baking powder kijiko kimoja cha chai. Lakini unga kwanza nimeweka kikombe kimoja, alafu nitachanganya vizuri, alafu nitakuja niongezee tena kikombe cha pili. Hii kutia unga kikombe baada ya kikombe inasaidia kuchanganyika kwa urahisi na unga usifanye mavumbo sana. Kwa hiyo baada ya kuweka unga kikombe kile cha kwanza, nitakuja niongezee kikombe cha pili, nimalizie na kikombe cha pili, alafu nichanganye vizuri. Pia nitaweka vanila kijiko kimoja cha chai. Kama mnavyoona unga uko tayari. Kwa hiyo nitaugawanya mara 3, nianze kuweka rangi. Kwa hiyo nitagawanya kiasi, nitaweka kidogo kwenye hiko kibakuli, alafu nitakuja niweke mwingine kwenye hili bakuli lingine. Kile kibakuli cha kwanza nimeweka kidogo kwa sababu nitaweka color green, nataka color green iwe kidogo, alafu hili bakuli la pili nitaweka pink. Pink iwe nyingi kiasi, alafu hii plain ndo iwe nyingi zaidi. Kwa hiyo hapo naweka pink, alafu hiko kibakuli cha pili nitaweka green, lakini unaweza ukaweka rangi unazopenda wewe mwenyewe, na hapa kwa green ningeshauri utumie rangi bright zaidi, kwa sababu hii green niliona haionekani vizuri. Nadhani niliweka kidogo, na pia nadhani yani haionekani vizuri sana. Kwa hiyo unaweza kutumia rangi ambayo iko bright zaidi. Alafu nitaweka mchanganyiko kwenye sufuria. Kwa hiyo nimeanza kwa kuweka green chini kabisa. Alafu nitaweka kokoa kama hivyo. Na baada hapo nitaweka huu mchanganyiko wa rangi ya pink kama hivyo. Pia nitaweka kokoa juu.
Na mwisho kabisa nitamalizia na mchanganyiko huu wa plain. Kama mnavyoona iko tayari. Kwa hiyo nitafunika na hakikisha kutoa hiko kitu cha juu, hiyo nozzle. Alafu utabandika chuma cha chapati motoni. Uweke moto mkubwa, ukiache kwa takriban dakika 5 mpaka chuma kishike moto vizuri, alafu ndio utaweka pressure cooker. Na baada ya kuweka pressure cooker utapunguza moto, uipike kwa moto mdogo mdogo. Utaipika kwa takriban saa 1 hivi mpaka saa 1:30 au masaa 2, lakini utafungua uiangalie kama iko tayari. Baada ya saa 1 unaweza ukaifungua uangalie imefikia wapi. Na baada hapo keki iko tayari. Ukiweka kijiti ndani kikitoka kikiwa kikavu, basi keki iko tayari. Nitaitoa kwenye pressure cooker. Kama mnavyoona keki imepikika vizuri. Kwa hiyo utaiwacha keki yako ipoe kabisa, alafu ndo ikate. Kwa hiyo nitaikata hii keki, muione iko vipi ndani. Kama mnavyoona keki imeiva vizuri na rangi ndo kama hivyo, kama nilivyowaambia green, naona haionekani sana. Kwa hiyo unaweza ukatumia rangi nyingine ambayo kwamba itakupendeza zaidi. Natumai mumeyaelewa mapishi haya. Asanteni sana na kwaherini.